Dumu kwa wakazi wa eneo hilo. Tukiendelea, kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga hii leo amefanya mikutano ya hadhara katika ukanda wa pwani akimalizia katika kaunti ya Kilifi ambako amemjibu Rais Ruto na kusema kwamba watafanya kila jambo kikatiba kushinikiza serikali kuwajibikia wa Kenya hasa kuhusu hali ngumu ya maisha. Na huku mkutano wa Kilifi ukiendelea, katika kaunti ya Migori biashara na uchukuzi uliathirika kwa saa kadhaa baada ya wakaanzi kujitokeza kushiriki maandamano ambayo nalenga kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Mwanahabari wetu Tobias Chanji na mengi zaidi. Baada ya kufanikisha mkutano wa Likoni kaunti ya Mombasa, leo hii ilikuwa zamu ya kaunti ya Kilifi. Kiongozi baada ya kiongozi wakazungumzia kuhusu hali ngumu ya maisha na kuwataka wa Kenya kupigania haki yao. Na ndivyo sheria ya Kenya isimame. Ruto must go. Ndivyo haki ya mwananchi isimame. Ruto must. Kwa hivyo tutaandamana. Wangapi watayari kuandamana? Na tukiandamana vile mother amesema, tubebe white handkerchief. Tukienda kule sisi hatuna kijana mmoja alisema afanywe mambo, hapana. Kijana subiri, tutakuonyesha njia. Sina mna hiyo, tunaelewa hiyo hasira ya wizi. Ndiyo mnaona mambo ya ukabila kwa ajira ya kazi. Ajira ya kazi kuna ubaguzi kubwa kabisa. Bwana Ruto hajui Kenya. Alipokuwa anafanya kampeni alijua kila kona ya Kenya. Lakini sasa ile yeye anaajiri watu, hajui Kenya sasa. Kabila yake peke yake. Katika kauli ilionekana kumjibu Rais William Ruto, Odinga akidai kuwa wanaazimio watafanya kila hatua kwa mjibu wa katiba, huku mgombea wake mwenza kwenye uchaguzi uliopita Martha Karua akisema kuwa hata ikibidi wataingia ikuluni. Ujumbe kwa William Ruto, funga virago na kuondoka State House. Kama hutaki kuondoka, basi fungua sava. Kama ufungui sava ni thibitisho ya kwamba hata wewe unaelewa tulishinda. Na usipofungua sava na usiondoke, tutakusaidia kufunga virago na kutoka hiyo nyumba. Tunataka kumwambia yeye hajafuata katiba. Yeye anakiuka katiba, na hao niko hapa na mawakili wataeleza nyinyi vile Bwana Ruto amekiuka katiba. Kwa hivyo sasa yeye amekiuka katiba, tutamenyana na yeye kikatiba. Azimio walipokuwa akiendelea kutoa cheche za kisiasa kule Migori, hali ilikuwa imechacha. Wakazi wakitii amri ya Odinga na kujitokeza katika maandamano na kuitaka serikali ya Kenya Kwanza kutoa suluhu kwa baadhi ya changamoto zinazokumba taifa. Wakiongozwa na Charles Osewe wa bunge la Mwananchi, wakalalamika kuwa gharama ya uchumi imepanda na kwamba hali hii huenda ikawa mbaya zaidi. Tumetoka nje kama watu ya Migori, tunatafuta haki yetu. Na haki ya baba lazima apate. Tunasema Ruto toka State House. Leo tumeanza, ikifika tarehe 20 tunakuja hapo vile baba ataingia State House, sisi ndio tunajua. Wakenya wanakufa. Ukienda kule Baringo, ukienda Turkana, ukienda North Eastern, Wakenya wanakufa. Sisi kama watu wa Nyanza na Wajaluo, sisi hatutaki chakula yako, hatuna njaa. Hatutaki maskari, tunajilinda wenyewe. Hatutaki mambo ya bottom up. Hiyo maneno, tutaki mambo ya bottom up. Tunasikia njaa. Wamama tunaumia. Hata mimi nimebeba hapa sufuria. Unga. Bei ya unga imeshinda bei ya sufuria. Toa sava nje, watu wa Kenya wa wasaidike. Wa hakiki ili kusudi ukweli ipatikane. Naam, ndio mkutano wa mwisho wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya katika eneo la Pwani, lakini kutokana na hotuba ambazo zimetolewa, huenda kwa wanazimio wamedokeza kile ambacho kitatendeka tarehe 20. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.